mwenyewe uliokoa ukaifanya mti wetu tukufu ikaitwa ni cash crop, kama kahawa, kama majani chai. Na kwa hiyo mzee, mimi ni ujumbe ya samani kabisa ya 63 hapa na ambaye aliunda mtanyiri. Sasa hii miraa mheshimiwa ukaenda naye. Sasa wewe ni mzaliwa, wewe ni mzaliwa kabisa. Mimi nataka nishukuru viongozi kwa sababu wameketi na wamekubaliana ya kwamba ile kesi ambayo ilikuwa inazuia ile pesa shilingi bilioni moja ya Wameru kutoka, wamekubali sasa ku withdraw hiyo case. Na sisi tumeamrisha pia Attorney General wa Kenya ahakikishe pia na yeye ametoa kesi yake, na ndio hiyo pesa sasa iweze kutoka kwa serikali ifike huku Meru County isaidie wakulima wetu wa miraa. Sili namna hiyo. Na sisi tumesema hiyo kesi imamalize haraka, hiyo pesa iwachiliwe ikuje isaidie wananchi wa hapa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa haja ya pesa hiyo.